every corner ya here establishment, and they have found that there is no leakage. Mm-hmm. But since they are here, I want to call upon their leader. So that he can explain the work they have done and what they have found. Karibu. Mzuri sana. Songa mbele kidogo. Tanki zote, tuko na tanki nne. Tanki moja ndogo imefunguliwa, haina gas. Na zile zingine tatu, tumefungua valve zake zote, hazina gesi. So tunawahakikishia kuwa kwa hii site hakuna gas ambayo imezadhuru mtu, zote ziko empty. So msikue na wasiwasi na bado hii site. So mkitaka tunaweza chukua community leaders twende moja kwa moja mkiangalia. It's true. Mjionee nyinyi wenyewe. Sawa sawa. Ndio hivyo. Jina na roho. Sawa sawa. Asante. Jina. Haina shida taka jina. Haya sawa sawa. Acha nje na komanda. Yes, komanda cha tuongee. Yeah, chini hiyo. Amjambo. Atujambo. Basi ningeweza kuwapongeza wananchi wa sehemu hii ambapo tumeshirikiana na nyinyi kwa ile wakati ambapo mmekuwa na shida mbalimbali. You've been so much cooperative and actually of help during this time and period. And again ningependa kusema kwamba siku ya leo tuliposikia wito wenu